kweli nimeamini. Alama za mnafiki ziko hizi tatu na wewe zote unazo. Sasa ninakwambia, nakupa hicho ndio cheo chako. Hivi kwa mfano ungekuwa wewe, umeanika nguo yako chooni, umekuja hapo umeikuta haipo. Si lazima ungeniuliza? Akelele wewe. Ungekuwa la kidube wewe. Mimi nachemba mbona kunitetea hapa? Au nasubiri kwa sababu nakusokotia mibangi mvute yote. Sasa ndio nakwambia, kama nyinyi mnavutia uani, mimi navutia chooni. Sema dogo. Hapo kitungulea zaidi hapa. Nuhu kibenza. Umenisikia? Si utaki kutoa cheni yangu. Sasa nakuambia hivi. Umenielewa? Litakalo kukuta usilie na mimi. Nitafanya kitu jeu kufanyiwa. Tena nakwambia hivi, pata feva hapo. Utaanza wewe. Mimi hali imenisikitisha sana. Haiwezekani mtu akuchukulia nguo yako ya ndani. Anataka kufanya nini mama yangu? Majibu mtayapata hapo. Tukua hapo tukikaa. Ah, wewe. Ah. Tumesimama. Si Kanasa tayari. Sikilizeni. Hata hawa waganga kuna mafungu haya mawili. Iwe albadiri mbaya, iwe nzuri, ninachotaka mimi albadiri. La sivyo cheni yangu irudishwe leo. Cheko la umeme. Bwana na usinivuruge. Usinivuruge. Mbona? So katika shobo mimi nikaona ipi bebe kali niweze kuondoka nayo. Kwa nini unakuniambia kwamba wanyamwezi kutoka Tabora wamekuja kwenye show yako? Ah, mimi sizungumzia